Musa kikuramba. Watipu ni akanya seja se. Bosi mbifa na kuenda kumchiza nyaya. Mkuma nituwa nye hili pana hapa mkuma. Rise. Bosi riti. Chibaba choku. Doko angu. Inzo hai blas. Ya. Mfesu ya kata mari angu inini auba. Auban. Auban. Rangu rukubuda mswa 6 September. Pa Rainbow Towers. Ndakamba mari. Mira ndiga. Daubata nyaya. Wati auba mriko mswa 6 September. Mswa 6 September. Pa Rainbow Towers. Pa Rainbow Towers. Right here. Batura mari. Mkwa mwako. 4,000. Right. Akatano ndipa ya 8,000. Ndakamba mfunza usura nezuro. Pesa hapa mkuma na wako wazwa nebila sana. Ndukuzona. And are violent. Young man, can you remove your body inside of that object? If I count to one, if you are still here, you are going to face the consequences. I'm not going to be able to do it.